mkononi hapa nayo Tecno ni 301. Hii Tecno bana ina changamoto moja. Umeona line zimeandika Invilid SIM Card. Ni line zote zimesema Invilid SIM Card. So tunashindwa kuweza kutumia simu hii kwa kuwa line hazisomi, zinakwambia Invilid SIM Card. So tutakwenda kufix kupitia Miracle box crack. So ni rahisi kuweza kufix, unapunguza mwanga ili tuweze kusoma Invilid SIM Card. Kwa hapa siwezi ku making call ama nini, yani siwezi kuangalia salio wala kupiga wala kupigiwa, na line zipo ndani, line za kawaida. Lakini kitu kingine ni kwamba tukienda kuangalia IMEI number, zipo IMEI number zipo hizi hapa. So tunakwenda kufix hili tatizo kupitia Miracle box. Kwa hivyo ni rahisi sana. Fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho kama utakuona hapa. So kwenye hii simu hapa kuna hizi IMEI number. So takiwa hizi IMEI za hapa tuzihamishie ziweze kuingia tena ndani, ama tulipe hizi IMEI. So jinsi ya kuweza kuzilipea, tutakwenda kuzikopi hizi kwenda kwenye kompyuta, tuende kazi tukaone. So tukishafungua kwenye hili box hapa, tutakwenda kubonyeza sehemu ya lead info ama read, alafu tutabonyeza button ya control kwenye keyboard, yani kwenye keyboard yako utakwenda kubonyeza button ya control, alafu kisha button ya M, yani control M. Ngoja nikuonyeshe. Utakwenda kubonyeza control M, control alafu kisha M. Ukishabonyeza control M, unaona kuna kitu kimeongezeka hapa, kimeongezeka IMEI off na IMEI on. So unayotakiwa kufanya, utakiwa uchague sehemu ya IMEI on. Okay, tunaendelea. Ukisha switch kwenye IMEI on, utakuja sehemu ya IMEI 1 hapa. Utakwenda kuandika hizi IMEI number ambazo zinaonekana hapa kwenye simu. Utakwenda kuziandika huku kwenye hii application ama hii box, alafu ili utakwenda kuruhusu. Kwa hiyo utakwenda kuziandika hizi IMEI number. Okay, ukishaandika hiyo ni ya namba 1, utakwenda kukopi ili kuzimatch. Ndio ile ama utakwenda kuandika pia ya namba 2. Hiyo ni namba 1. Namba 2 inaishia na 1, inakwenda kufill automatic. So ukishaandika hizi IMEI number, IMEI 1 na IMEI 2, ukishaziandika tayari, tunataka kufanya na kwenda kuwasha simu yetu ambayo ina shida. Ikiwa inawaka, andaa USB. Hii ni USB yangu. So tutakwenda kutumia USB kuweza kuflash. Hii ni application tu, hatutumii box. Nikisha connect USB kwenye PC ama kwenye computer, nitakwenda kwenye simu yangu hapa inaoniambia Invilid SIM Card. Nitakwenda kuchomeka USB baada ya kuruhusu huku ikiwa imewaka. Nitakwenda kubonyeza button ya start hapa. Nikisha start button, nitakuja kuchukua hii USB, nitaichomeka hapa ikiwa imewaka. Ikichomeka italetea hizi option, itaniuliza option 2, ikiwemo ni option ya storage. No, imezima. Tutakwenda kuiwasha, alafu tuna stop. Okay, baada ya hapo tunakwenda kuchomeka USB simu ikiwa on. Itaniulizia hapa mass storage ama comport. Tutashuka chini sehemu ya comport. Ukiruhusu itaanza kudetect huku kwenye computer hapo, na itakwenda kuflash, italipea IMEI. Mpaka hapa tayari inakwambia no IMEI 3. Kwa hivyo kazi imefanyika. Tayari tusha set IMEI number. Kwa utakwenda kuchomoa USB. Kisha chomoa USB kwenye simu yako, utakwenda ku restart ama utakwenda ku reboot, utakwenda ku power off. Ikisha power off, utakwenda power on tena. Ama unaweza kutoa betri halafu ukachomeka tena betri. Hapo imesoma Tigo, imesoma Halotel. Tigo na Halotel.
zote zimesoma, kwa sasa hivi simu inatumika vizuri bila shida. Hiyo ndio namna ya kuweza kufix ili tatizo kama umekutana nalo kwenye simu.